kwa watu wa kahawa. Sababu hata pale Senate, hiyo bill ambayo mheshimiwa anasema, vile ilitoka Meru, ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana. Na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate, munapelekea Kimani Ichungwa, ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha, Kimani Ichungwa akaipata, ameilalia miezi sita. Imeingia bunge last week, baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mwisho maniolea wale haha, mutianyo netewa last time. Todo dhina wako watu wale wako shera na mwana kio sio. Dhina wako watu. Wale hati todo ni hake tori da majority tele. Gake isiri ya ni alame nyo olea kura adhie. Kube mondosho nuwa na hudhiru woko kaya ni ya kirima. Nandiyo tunambia Kimani Ichungwa tafadhali. Tafadhali ya Usinguse Mlima. Na nimuulize, wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta. Ukapiga Moses Kuria. Hata governor wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Rigiji. Ama sio wetu huyo kijana? Ona niolewai kwa moto kuyeta kwa Ichungwa. Ojo na tisugwa. Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana. Sababu wale ambao wanaguza Mlima, hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Mudhoma akire kadiro. Ifukulia dhama letako watia na githugu. Na githweri. Kutoka.